kubwa kwa ujenzi wa taifa. Kwani kilimo ndicho huboresha maisha. Ukitaka kujua haya usipime kipimo, na ukikaa nasi basi utaboresha kilimo. Kilimo cha kahawa kimekuwa maarufu katika kaunti ndogo 4 kati ya 5 katika kaunti ya Bomet. Haya yote utaelewa katika makala ya Boresha Kilimo kaunti ya Bomet. Ni Jumamosi nyingine, marhaba. Tunakutana katika kipindi Boresha Kilimo. Hiki ni kipindi ambacho kinaangazia nyanja mbalimbali za kilimo, teknolojia ibuka, hali kadhalika kilimo asili. Hii leo tunaangazia kilimo cha kahawa. Popote ulipo, ujambo na karibu. Mimi ni Laban Shaban. Ili kuelewa kilimo cha kahawa kinavyostawi katika kaunti ya Bomet, tuko katika kijiji cha Oldapatch katika wadi ya Mutarakwa, kaunti ndogo ya Bomet ya kati. Tunakutana naye Bernard Bett ili atueleze zaidi. Kwa majina naitwa Bernard Bett, mkaaji wa Oldapatch Village, Mutarakwa location, Mutarakwa ward, Bomet county. Na mimi ni mkulima wa kahawa. Hii kahawa nilipanda from 2017. So, nimekuwa mkulima wa miaka 7 hivi. Nimefurahia kazi ya kahawa. Nilisikia kwa radio, kwa program, alafu nikaona faida yake iko juu. Na by chance nilikuwa na mali naweza pandia kahawa. From there, tulipata support from the county government. Tukapata kahawa. Mimi nilianzia na kahawa 400. Katika mwelekeo wa ugatuzi, serikali ya kaunti ya Bomet imewasaidia wakulima wake wa kahawa katika nyadhifa tofauti tofauti. County government have actually facilitated us in terms of seedlings and some trainings. So, for example, all the process from planting to harvest, we have been trained from the county government. Kwa kweli, kahawa ni mbegu. Inapokaushwa, kuchomwa na kusagwa, hutumiwa kutengeneza kahawa, na ikiwa mbegu haijachakatwa, inaweza kupandwa na kuwa mti wa kahawa. Mbegu za kahawa kwa ujumla hupandwa kwenye vitanda vikubwa kwenye vitalu vya kivuli. Miche humwagiliwa mara kwa mara na huwekewa kivuli kutokana na mwanga mkali wa jua, hadi iwe na moyo wa kutosha kupandwa kabisa. Buying seeds to distribute to farmers so that we increase the acreage of the crop in Bomet County. So like last financial year, this financial year, we bought 400 kilograms of seeds from Caldro Ruiru. Those seeds one kg of the seeds produces 4,000 kilograms, 4,000 seedlings of coffee seedlings. So those and in 1 acre we plant 1,000 seedlings in 1 acre. So that translates to 1 kilogram, translates to 4 acres of coffee. So in the total of 400 kilos times 4,000, we shall get 1,600 acres increasing. So those ones we have in seed beds and others have gone to the farms. So we hope to increase those. Kahawa hukua kwenye udongo wenye rutuba wa volcano
na kwenye miinuko ya juu ambayo mara nyingi wakati ya mita 1400 na 2000 juu ya usawa wa bahari. Kupanda mara nyingi hufanyika wakati wa msimu wa mvua ili udongo ubaki unyevu wakati mizizi inakuwa imara. During my first planting, we got some challenges because my area is a flat area and then the good percentage become lochi na mingi sikakufa. Nikapaki na kitu 200. So half of them died and nikapaki na 200. Land establishment of coffee. So we start from the nursery. After nursery, come to land preparation. So we start with the holes, planting holes. And before planting holes, we measure the spacing. The spacing. So the major variety we are planting right now is the Patian variety. This pattern now in spacing we use 8 by 7 feet from plant to plant is 7 feet, from row to row 8 feet. So after packing the farm, we do holing. The holing, we start with the topsoil. Soil separate from the topsoil and the subsoil. The first one feet, like a candle, the topsoil. Then the other, we are digging a hole of 2 by 2 feet, or 60 by 60 centimeters. We separate the topsoil from the subsoil. The first 1 feet, 30 centimeters, topsoil. Like a candle, after the others, like a candle. Bring the, we leave the holes to be open for 1 month, for 2 months, for aeration and all those things. So after leaving the hole open, we bring the farmyard manure, zimeiva. Tunachanganya na topsoil, turudisha kwa hole. Alafu tunaweka kichiti katikati, tunaacha kwa some week, 2 weeks or more, the soil will set. And then we come now with our seedling, tunaweka katikati, tunaweka vizuri, alafu tunatunza. After planting, when we remove weeds, we keep the farm clean, free of weeds. And so that magonjwa isitaingia. Mbali na kulinda mimea yako ya kahawa dhidi ya wanyama wanaokula wenzao kama ndege na wadudu, kupogoa ni mchakato wa kimsingi katika kilimo cha kahawa wakati wa usimamizi wa shamba ili kuhakikisha mavuno mengi yanapatikana. Now we have the coffee plants, they have branches and they branch a lot. Now, if they branch a lot, the foods that will have gone to the fruits, which is our main product we are looking for, sitaenda kwa branches. So we are supposed to reduce the number of branches so that the feeds that will have gone to the branches will go to the fruits. Secondly, the bushes or the coffee plants should be well aerated. Every part of the tree should be the sunlight should reach every part of the tree. So we do pruning so that every part of the tree will get what? A sunlight. It will also reduce the feeds that you have gone to the branches will go to the fruiting parts. Katika hatua ya kuchuja kwa kawaida, unatoa maharagwe mawili ya kahawa ndani ya cheri ya kahawa na kuondoa ngozi nyekundu na majimaji ya matunda. Kisha majimaji yaliyoondolewa huwekwa tena kwenye shamba kama mbolea. Wanasema hakuna barabara isiyokuwa na mabonde na matuta. Basi hata katika kilimo kuna panda na shuka, kuna changamoto.
Wakulima wa kahawa wanapitia changamoto gani katika kahawa katika kaunti hii? Utajua zaidi. Unaendelea kutazama Boresha Kilimo, kipindi ambacho tunaamini kitastawisha kilimo humu nchini. Kwa sasa tunachukua pumziko fupi. Tutarejea na mengi zaidi. Usiondoke hapo ulipo. Karibu katika sehemu ya pili ya kipindi Boresha Kilimo, ambapo tunaangazia kilimo cha kahawa katika kaunti ya Bomet. Endapo una maoni, hisia, mapendekezo, maswali, ama wewe ni mkulima pia unataka kutagusana na Boresha Kilimo, tutafute kwenye mitandao ya kijamii at KUTV Kenya. Nifikie mimi at Laban Shaban, weka reli Boresha Kilimo. Katika sehemu hii, tutazungumza na Andrew Rotich, ambaye ni mtaalamu wa kilimo cha kahawa. Kaunti ya Bomet inawasaidia vipi wakulima kukabiliana na changamoto hizi? Na je, kaunti hii kupitia mtaalamu Rotich inawasaidia vipi wakulima kukabiliana na changamoto hizi na pia kuongeza faida katika kilimo cha kahawa? Market ilikuwa ilififia, wakulima wakang'oa kahawa, wakapanda vitu zingine. Lakini saa hizi kuna ugonjwa wa mahindi. Sasa unaona Bomet County mahindi ilikuwa wengi, lakini saa hii imefufua, lakini imefunguswa, imefunguka kwa sababu ya ugonjwa inaitwa maize lethal necrosis disease. So tunaona enterprises ambayo inaweza kutuleta kutupatia pesa ili tununue vyakula. So one of them is the coffee. Especially the coffee does well in the medium area to the lower soil, so long as drainage is good. Otherwise, we are encouraging farmers to increase the number of acreages, and it's our source of earning foreign exchange. We're encouraging farmers, and we are teaching farmers how to establish the coffee from the nursery, to the field, then all husbandry, crop husbandry. Kuchanua ni sehemu muhimu ya mzunguko wa kukua kwa kuwa nodi itaunda, ambapo kila ua linachanua. Kutoka kwa kila nodi hizi, cheri moja ya kahawa ambayo ina maharagwe ya kawaida ya thamani ambayo tunafurahia kila siku huundwa. The size of land at the coffee right now is 2,526 hectares, but in small scale farms, so for estate, small scale. And we have mature coffee, which are 1578 hectares, the mature coffee, and the rest are young coffee. Kila mwaka kahawa huvunwa wakati wa kiangazi, wakati cheri za kahawa ni nyekundu, nyororo na thabiti. Ili kuongeza kiwango cha kahawa mbivu inayovunwa, ni muhimu kuchagua maharagwe yaliyoiva kutoka kwa mti kwa mikono na kuacha maharagwe mabichi ambayo hayajaiva ili kuvunwa baadaye. One and a half, yeah, 18 months, inaanza kuweka maua. So that is where we are intervening to do the small nutrition and taking care of, because of pests and diseases can be a challenge. So after one and a half year, we start flowering, fruiting. So after fruiting, we harvest red cherries. The red cherries, we harvest those red cherries, we pulp and ferment. And after fermenting, we clean and try to put them in the drying tables.
Mbinu kavu, pia inajulikana kama mchakato wa asili, imetumika kwa karne nyingi na ni maarufu katika nchi zilizo na rasilimali chache za maji. Cheri za kahawa hutawanywa kwenye sehemu kubwa ili zikauke kiasili na huchujwa kwa ukawaida siku nzima ili kuzuia matunda yoyote kuharibika. Kisha hufunikwa usiku au katika tukio la mvua ili kuzuia cheri kupata mvua. Then moisture content of 11.5 percent point moisture content. That is when it is ready to be sold to the millers. Then after the miller, the millers will mill the parchments. Mara tu kahawa imechunwa, usindikaji lazima uanze haraka iwezekanavyo ili kuzuia kuharibika kwa matunda kulingana na eneo na rasilimali za ndani. Challenges is pests and diseases. Pests and diseases and handling the coffee. Suckering and harvesting. The most challenges when it's harvesting. Because the farm can be red all of a sudden, mature in the same period. So it needs more labor intensive. So that is the time when the farmers needs to increase the number of workers in the farm. That is where it will take their income. It will reduce the profit of Kini. Hata hivyo, farmers are still harvesting using household labor. And the times when I turn up kwa vijiji, leo wanachuna kwa mwingine, the next time naenda kwa huyo. County government has bought one pulping machine, which is powered by power. And recently, they purchased another one. So this one will take care of this central sub-county, Jabalung sub-county, and South sub-county. The other machines will be installed and be on the other side of Pomet East. So it will cover part of Chepalungu, the other side, from the east. So that is the challenge we have. And you know, when unbulbers are used, so you know the mklima, the farmers themselves are the ones to handle those parchments. Because after pulping, what we get is the parchments. So handling the parchments, kinyeshewa, utaluza quality. Wakulima wanapounda vyama vya ushirika, huenda ajenda yao ikasukumwa na kuafikiwa kama sauti moja. Hii pia huvutia soko la faida kwa bidhaa zao. After wakulima wakichuna kwa shamba lao, napeleka kwanza kwa society, kama hii Oldabatch Progressive Cooperative Society. Wanasanya, wanapima ya kila mkulima. Inakuwa sasa ya society. Society inapeleka kwa millers, ama New KPCU, ama Kelion Coffee Mills. Wakipeleka huko, sasa the millers wana mill, wanatupea mill, the milling report. So, because ukichuna hizi berries kwa shamba, the cherries of 7 kg, 1 kilogram of parchment by Mekauka. So that price of 800, 600 to 500 is coffee parchment. After
kuuzwa kwa huko, wanatoa hiyo maganda ingine ya chini ya ndani. Natoka coffee, clean coffee. Nauzwa sasa kwa NCC, National Coffee Exchange. Okay. Kwa auction. Nauzwa hiyo kahawa. Kilipwa. One month, wakulima watakuwa wamepata pesa. Sasa watakuja society, wakakawanya kila mtu kulingana na kilogram zake. So we are encouraging farmers to handle the coffee. They are getting at around 600 shillings per kilo. So when we collected through our cooperative society, we sent to Sasini for roasting. So we use Sasini for roasting, and then we have our marketer who market through Sasini. And what we ended up getting was that amount of 200 shillings per kilo. So progressively, I've been increasing in terms of harvesting per kilo. From 70 up to the highest I've got is around 130 kilos in the 200 trees, which is still below expectation because what we are being told, we are supposed to get an average of more than 5 per tree per year. Kila siku ni siku ya kujifunza, na hata katika Boresha Kilimo ni siku ya kujifunza, lakini haifiki mwisho. Mwisho wa kipindi cha leo ni mwanzo wa kipindi kijacho. Hadi Jumamosi ijayo kwa makala mengine, kwa mitindo mingine ya kilimo. Nimekuwa wako Laban Shaban. Masalam.